Karibu kwa hoteli ya Kenya Bay Beach Hotel, pahali pa kujiburudisha msimu wa likizo kwa bei nafuu. Hoteli hii nadhifu ya Kenya imejengwa katika pembe la Afrika kwa muundo wa kisasa inayokupa mpumziko wa ajabu, likizo pwani. Hoteli yenye mandhari mazuri iliyomo Frangipani na Bougainville yenye mtazamo maalum wa bahari Hindi ya kukaribisha katika Kenya Bay Beach Hotel. Hoteli hii imo katikati ya hoteli maarufu ulimwenguni, kaskazini mwa pwani ya Mombasa, Bamburi Beach. Vyumba vyenye hewa safi ya kipekee na hamamuni za kisasa vilivyo na makaribisho maalum na vyakula bora, hali ya anga inayovutia inayochangia kurudi kwako pahali hapa pa kiajabu. Huduma zote za wageni zimepangiwa kukufanya uburudike iwezekanavyo. Chagua kupumzika pembeni mwa biwi la kuogelea, chini ya kivuli ya mti wa mnazi, inayoleta mvutio wa mandhari, au kujishughulisha katika harakati zilizopangwa na wana animation team. Kenya Bay iko na vyumba viwili vikuu vya mikutano na vya kujiburudisha, vinavyokimu mahitaji yako yote ya mikutano. Toka ukajiburudishe, jaribu Kenya Bay na uturuhusu tukupe likizo iliyo ya kiajabu. Zungumza nasi kupitia nambari 254-72-5991-500 au mtandao maalum wa Kenya Bay Reservation ambao ni 254-41-54-87-600 1-2 au utume arafa kwa reservations@kenyabay.com au utembelee mtandao wetu www.kenyabay.com. Asanteni na tutazamia kuwaona katika Kenya Bay.